Hello guys, again, nilikuwa nazungumza na YouTube channel. This is Magufuli. Mheshimiwa Rais hapa nikamuuliza Kenya mna makabila mangapi? Akasema ni 42, lingine limeongezeka la 43 la wa Makonde. Na mimi nikamwambia kwamba wa Makonde wako Tanzania, wako Msumbiji. Sasa pia kumbe hapa Kenya pia kuna wa Makonde. Kwa hiyo tunazidi kuwa karibu. Lakini mimi nikamweleza kwamba sisi tuna makabila 121. Lakini tumekusanywa katika kabila moja la Waswahili na Watanzania. Nina uhakika kwa makabila hayo machache 43 mkishikamana na mimi, ni lazima niseme kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mambo mengine yote Kenya ni excellent. Tatizo ni ukabila. Najua maneno haya yatawachoma kidogo, lakini lazima niwaambie hapa hapa. Muumalize ukabila. Ukiisha ukabila, Kenya is the best country.